sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika. From time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana, hapana bishara na hawa. Uwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. Tuombe rais wetu apate hekima, aongeze ujasiri, kama kiongozi wetu, kama baba wetu, aweze kutuongoza vizuri. Hali sisi tumepotea njia kama viongozi, atushauri, atuweke pamoja, aunganishe wa Kenya, tuweze kusonga mbele. Hii serikali yetu ililetwa na maombi na itadumishwa na maombi.